Ni maombi yetu kwa Mungu ili wachungaji wote waliokimbia mazingira yao kwa sababu ya hatari, hakika Mungu usisahau taabu yao. Mungu twakuinulia, macho yetu twakuinulia, Mungu twakuinulia, Mungu macho yetu twakumbuke kuinulia juu. Tukumbuke Mungu, hali tulio nayo sasa ndani ya nchi yetu ni hali ambayo hatuwezi kuibadilisha kwa uwezo wetu. Wakiinuka viongozi wa dini wakakemea utekaji na mauaji, hao wanapewa majina, wanachanganya dini na siasa. Ama baadhi yao wanaitwa kwamba wana udini na kuanza kuwindwa kiwango ambacho baadhi yao wanalazimika kukimbia nchi na familia zao ili tu waokoe uhai wao, na baadhi yao ili waonyeshe kwamba hawakutunisha msuli kwa wale ambao walikuwa wakiwatisha. Wakiinuka watu kutoka kwenye siasa hizo kama kina Polepole, hao wanapotezwa na wasiojulikana. Hiyo ni ishara kwamba wako watu ambao wamejaa kufuru za kila aina na kujiona wao ni miungu. Najua hata kwa wimbo huu kulia kwangu tu kunaweza kukafanya nitafutwe, ati kwa sababu kwa nini nasema watu wanawindwa mpaka wanakimbia nchi. Lakini nijuacho neno moja, ipo siku Mungu taikumbuka nchi hii. Mungu tukumbuke, watu wako twakuinulia, Mungu. Kadri tunavyojitetea tunaonekana ndio wenye hatia zaidi. Tukiongea lugha yoyote inaitwa ni uchochezi. Moja tulilobakia nalo ni kukuomba wewe. Tunajua unaweza kuleta maana halisi ya neno amani. Sasa ndani ya nchi yetu tunayo amani, ambayo amani yenyewe wananufaika na wanayoinadi kuwa ni amani. Baadhi yetu ambao ndugu zetu hawapo na watu wa karibu nasi, ukweli amani. Simama juu ya